Welcome to the Jemu Ule Mse podcast. Hapa hivi ni mtani tunadiscuss serious issues from a mtani perspective. Buda, nimuona pale Nigeria, na tuko hapa na Mr. Cliff. Nigeria ni Kungori. Sasa kuna jamaa alikuwa amenunulia demu yake fridge. Umeona hiyo story Alafu huo demu, akapea jamaa mwingine drink kutoka kwa hiyo fridge. Bazenga akaona haiwezi, akabeba hiyo fridge. Akaipeleka mtaani kwake. Moja, huyu jamaa anapewa fridge ni mgeni ama? Yes, sasa si unajua venye sisi wanaume tunanunulianga madem vitu za nyumba. Sasa kama wewe unapanda pale umenunua TV, theater, appliances, unajua tunaziita fixed assets. Kwa relationship zote kitanda, yani zile safi safi. Theater, si ndio? Na furnish keje ya dem. Alafu sasa mkiwachana ama akikukosea mwana kwewe kama boys unabeba zile vitu. So mimi nilikuwa nasema haina haja ya kubeba vitu. Ukisha invest, ukubali pesa yako imechomeka, ni kama pyramid scheme, uachie. Haya hapo hatuwezi elewana. Kwa nini? Nikuulize, ukibaya demu kitu ubai kama ma TV, ma sound, hizo mazinaitwaje? Ma home theater. Mkiachana utabeba? Ai. TV ni wache? Kwanza tuseme sasa ilikuwa kama ni Great Wall nitawacha. Ama kale ka 14. Unajua vitu zingine ukibeba ni shida unabeba. So vitu kama ati TV 49 inch. Fridge hapo ni ile ya mlango mbili. Nafunguka hivi kama gate. Kitanda nayo ni king size, alafu iko na mpaka podium pale mbele na drawers na kuweka document. Iko na mpaka stage pale mbele ya performance. Diko nayo ni ile imepangwa kubwa ndogo. Yes, iko na ya steamer, oven kila kitu. Nini? Microwave iko hapo nini? Hizo vitu nabeba. Mkiachana lazima ubebe. Hapa, siwezi enda hivyo pekee. Kwa nini unabeba? Kwa nini unabeba? Mbona niwaje? Kwa sababu ulimununulia kiroho safi, mkianza relationship. Ukamununulia ukatengeneza nyumba yake. Sasa mkiachana unabeba za nini? Si pia kuachana tunaachana roho safi. So nabeba vitu zangu. Siwezi kubali. Ati sasa nimenunua kila kitu, nimetengeneza kiwanja yangu. Mimi nikifika pale yani nakuangalia ni kaa king. Na tulie hivi yani couch ni fiti. Yes. Screen hapo ni remote tu. Chakula hata iko kwa fridge inawekwa tu mahali, dakika mbili ishakuwa fiti. Yes, sir. Kitandani pale mechi. Mattress ni ile king size. Mechi pale ni Stanford. Hizo vitu bana unabeba. Sasa umeba hizi vitu zote. Alafu nyanga wengine iko huko sasa juu imekuja ni mpya. Hata hajamaliza wiki moja, siku moja mbili ashaanza. Ana enjoy services. Ile bidii yangu nilifanya. So unasema jamaa kama amekuja new to the relationship. Akuja wewe kama unaondokea, akuja na entertainment yake. Sound yake kama ni home theater. Kama ni kulala vitu zake. Yes. Kutulia hapo kijani vitu zake kila kitu. Niko na experience kuna best yangu alinunuliwa simu na boys. Na sasa venye waliko sana ule boys akasema anataka simu yake. Sasa muone unaidisha simu yako. Ilikuwa simu mzito ama? Kali. Simu hiyo unajua hiyo ni kufacilitate communication ya enemies wako. Na ule mzee mwingine. Sasa si yeye anataka akuwa na communicate na mdem. Yes. Bas. Kwa sababu mdem anacomplain anunue gadget. Mdem anasema ukiniamua kunibaia gift, baie once roho safi na usahau. Sasa mbona unataka kuenda na vitu zako? kama tunataka kila mtu aache ile kitu alinunua na ile kitu alipatiana kama gift. Tunafanya ile kitu ya kamuti hivi tulikuwa tunaita aje shule. Una account tuine alafu unakata. Una cancel. Sasa mimi nikinunua TV, si TV ni yetu, wewe ninunulie kitu. Yenye naweza amua ini aje? Ni TV kama exchange program. Unajua kwa relationship kuna vitu, kuna fixed assets na kuna working capital. Fixed assets ni kama hizo TV, kitanda, jua move, kuna jiko, nini, simu, nini hizo vitu. Working capital ni zile vitu kama ukimpeleka out ile unalipa birthday nini ka allowance kenye unamtumia akikwambia hey babe nimesota makredo hizo mavitu hizo ni working capital madet za kusupport kwa ile balance sheet yako ya relationship fixed assets alafu sasa kuna hizo working yes kuna working capital then kuna liabilities liabilities sasa ni kama yote mkikozana na nini nini so unasema to balance your balance sheet relationship ikiisha lazima asset zako zibalance na bas ufai kuwa ni hasara ati ni wewe unaumia. Unaacha kila kitu, jamaa mwingine anakuja, sifio jamaa ako willing kupeana gifts pia labda huko na kama ana uwezo
uwezo gani? Kama kama mimi nilikuwa kuna ile range, yes, kuna ile standards imewekwa. Huyu yes, mtu anachukua mtu wa ananunua gifts, ananunua TV, ananunua nini? Huyo haezi endea mtu wa ati sasa watauza hii TV ndio wakule. So utasema standards ame set. Amesha set. Yes. Yeah. Would you give your lady kama ukiachana an option ya kununua zile vitu umemununulia? Eh, hiyo ni option kwanza mzuri sana. Juu unajua sasa tukiachana kama hutaki mimi niende na vitu zangu, tusikilizane vizuri, venye wewe and your new partner, mutanilipa. Hata kama ni installments. Hata kama ni installments, zina shida. Bora tu mnilipe vitu zangu. Ndiyo mali naenda juu pia, si unajua naenda kwa mtu mwingine. Yes. So huko si pia nanunua vitu. Lakini kwani utaenda na vitu mzee huko kwa mtu mwingine? Hizi vitu si mzee sana. Tunaweza kama ni kuchukua vitu zingine more advanced, tu organize venye mtanilipa. Na hizo installments ni nini? Ndiyo pia huko niweze kufanya shughuli. Mazuri unajua unanishtua, juu nyinyi wale wase kuna msee walikuwa out. So useme sasa uko na dem, umemnunulia manguo, umedunga high heels ni nini? Ya mama dunia kama Madina dress 15k. Alafu kuingia pale event akapata msupa wake na jamaa mwingine na venye walikuwa na relate si ati ni ile friendly ni ile huyu ni mtu mwingine sasa jamaa akaambia best yake ni aje ndio ambe ule dem akienda lu mvuate mwambie ato hizo nguo na viatu. Yes. Ah, lakini wewe unakalia wewe unaweza hapo anamdhulumu lakini angemwambia ni aje ambie udem event kisha hivi mia nione zangu. Angone zako nini? Si kungara ikweni kama ameaya hizo nguo na viatu. Aiyaiyaiya. So azilipie. Azilipie juu sasa unauja maana. Ujamaa mwingine si ana take pride demu yake amengara nini? Hiyo ni bidii ya jamaa mwingine bana. Na unajua pia si maboy ufanye hivyo. Hata mademu nishaona jamaa amebaiwa machain, manini mawaya, amebaiwa mawaya, amebaiwa matimba, manini manini. Ile siku walikosana, msupa kakuja akabeba hizo. Akabeba matimba, makicks, watch, kila kitu yenye alibeba. Alafu kuna pesa alikuwa amekopeshwa na ule demu. Ule demu akwameni aje? By the way, pesa yangu nilipe. Na unajua inatangaziwa kila mtu. So point yangu ni in a relationship mukibayana gifts ikiisha, mtu anafaa kurudisha ama zinafaa kuchukuliwa. Ndio ikuwe fair. Mjue tu venye mtasort. Kama either mmoja alipwe ama ubebe vitu zako. Are you supposed to tell someone mkiwa kwa relationship ni aje hizi vitu nakubalia just in case, yani ni kama mwandikiane ka MOU just in case sana, kwa sana nitabeba. Are you supposed sasa ukibaya mtu gift kama ni surprise inakuja na hiyo kavia tama kunafaa kuaje? To be on the safe side mimi naona ama ndio pia ucheze usicheze kabaya pia, unajua ukiambia mtu hivyo na ati mnapendana unamwambia jaribu kunitoka nitaenda na kila kitu hapa unafaa unampe hizi vitu kama ni kama kumsaidia unamsaidia. Sasa aje wote unamwambia aje? So kama ni simu unamwambia by the way kuna simu nilikuwa nimebai iko home, wacha nikuletee utumie kidogo alafu unaweza ichukua, unaweza ichukua. Unamwambia hivyo. Nenda kubai nyingine. So anajua, so hiyo sasa inamprepare. Eh, inamprepare. Sasa hata nikiitisha hakuna shida. Juzi nilimwambia nitakuitisha. At least hapo. Ama kama si hivyo, tunasikizana hiyo yenye nimekuambia wewe ni aje? Nalipana hizi vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Hafza una make hizo random visits ni nini? Ndiyo in case waziame pia kama ujui. Tunauliza wazee pale mtani. Of course kwa hii jebule mse podcast. Ukibaiwa na yua uyo mtu muna date na akibaiya gift. Ama yu mbaiye. Mukiachana utajukua hiyo gift ama utaiwacha. Juu watu wameumia sana. Watu wanaumia. Ma investor. Sasa una invest. Niambia venye ma sponsor invest bro. Kuna sasa nilikuwa mzuri ya sponsor. Tiplo yao nilikuwa naishi, kuna dem hapo alikuwa na bolo mbaya. Lakini alikuwa amewekwa, amewekwa na sponyo. Sasa jamaa amekuja pale amefanish keja, ameweka kila kitu. Hawa sio kuanzia chini hadi juu. Unajeki? Ameweka kila kitu pale amefanish nini, amenua keja. Sasa ule dem kuna kabazenga kaliwa kanakuja sometime. Kanatembea za ile mzee ayuko. Mzee akaget wind of that story. Sasa siku moja tumetulia ni kiwikendi kisato, meamka hivi na kihangova, tunaona kanda kubwa na iko na wasee. Ya movers. Wacha watu waanze kupanga vitu. Nasikia tu dema kiulizo mzee, lakini mbona unabeba hizi vitu zote? Sasa ni mimi nilinunua. Mzee amebeba kila kitu
na ameenda naye. Amefagia nyumba imebaki all. Yes, yes, yes. Ikakuwa ni hivyo. Lakini hizi vitu zikibebwa huyo dem bado alikuwa na watch vitu zikibebwa. Yes, yes, yes. So, lakini mimi ningefanya hivyo pia. Yes. So anyway, waje hiyo story was ordered, waambia, ni watu wameumia sana. Mm-hmm.